Zaidi ya wafanyikazi 500 wanaofanya ujenzi wa barabara kwa kampuni moja ya Uchina katika kaunti ya Turkana wamegoma, wakilalamikia kunyanyaswa na kudhulumiwa kazini. Wafanyikazi hao wamesisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale malalamishi yao haswa kuhusu kupigwa na wenzao ama kupigwa kwa wenzao kutakapotatuliwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel Cheboit. Ni wafanyikazi wa kampuni ya China Railway number 5 wakiandaa mgomo mapema leo katika eneo la Kanamkemer, kaunti ya Turkana. Wafanyikazi hao wanaghadhabishwa na kile wanasema ni unyanyasaji unaoendelea katika kampuni hii. Mnamo siku ya Jumamosi, ripoti zilisambaa hapa kuhusu kupigwa kwa mhandisi mkuu wa barabara hiyo Roger Simasia na raia wa Uchina watano wanaosimamia mradi huu. Kupiga macho ya serikali katika barabara. Unajua inspector ndo anasimamia, ndo ana approve barabara kwa niaba ya serikali. The government field serves with the inspector in the field because all the government cannot be in the field. But now the action of a Chinese in the field trying to go and fight the inspector was very unfortunate. Engineer likata uongo, that's why uwe kamuka. Kwa sababu kuna engineering ambao wamefutu hapa. Ma engineer karibu watatu wamefutu hapa. Wafanyikazi hawa aidha wamedai kudhulumiwa hata katika mapato. Hawa Chinese vile tunaongea hivi wamekuwa wakitikata KRA, NSSF, NHIF. Na tukienda huko tunaambiwa hakuna pesa yuko kwa hizo dokumenti zote. Na ukukuja kuulizia wanasema hapana, pesa tuliweka. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyikazi hawa Dida Ella, anasema wafanyikazi wengi hapa wameumia wakiwa kazini na badala ya kampuni kuwashughulikia wao hufutwa kiholela. So sisi kabisa tumekasirika hii maneno, and that's why leo hatujaenda kazi. Tunataka kujua serikali itachukua hatua gani kufikia leo. Juu kama sasa engineer anachapwa na mtu wa chini sasa. Kwa sasa ujenzi wa barabara hii umetatizika, huku wafanyikazi wakisema wanataka haki itendeke hapo. Hao kitu wakwazo tunataka serikali ichukue hatua, hata waonje seli ya lodwa venye pia sisi watu naonja. Ingekuwa ni sisi sasa tumechapa askari. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kutoka Kanamkemer, kaunti ya Turkana.